katibu mkuu wa chama chetu cha UDA, Senator Cleo Malala. Nataka nikisema UDA mnasema kazi ni kazi. UDA kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mimi kwanza ni kushukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya na naibu wake kunipatia hii kazi ya kukua katibu mkuu wa chama cha UDA. Na mimi nimesema kazi yangu ya kwanza kama katibu mkuu ni kuhakikisha tumepata membership ya kutosha chama cha UDA ya milioni 15. Nimeanza hiyo membership drive. Ningependa kuandikisha kutoka leo ukue na kipande kitambulisho na uhakikishe pia, kwa sababu mimi kama katibu mkuu kazi yangu ni kuhakikisha wale watu wa chama wamefaidika kwa serikali hii. Tukija hapa kutafuta majeshi ndio, lakini ukiwa na kadi ya UDA hivi mimi naipitisha unajua mambo ambayo tunafanya, si ndio? Mnaelewa mwelewi? Kitu ndio kitu ya maana sana. Na mimi nimesema ninaanza kesho, ninaanza kupeleka recruitment drive, na kaunti ya kwanza mimi naenda kuregister watu 5,000 ambao wako tayari kuingia UDA. Kesho asubuhi niko Kisumu town kuenda kupaka rangi ya yellow pale Kisumu town. Wale watu wa Kisumu watungoje kule. Mnanipatia baraka ama mnipatii? Sasa watu wa Kisumu mkuwe tayari, Secretary General anakuja Kisumu na anakuja na rangi ya yellow. Hakuna rangi ingine itakuwa Kisumu kesho. Jambo la pili, nyinyi mumesikia rais wetu na naibu wa rais wameanza kufanya maendeleo, lakini iko majamaa wengine hapo kando wanawasumbua, ati wanasema ati bei ya maisha imepanda. Hao wanasema bei ya maisha imepanda, lakini yule mtu ambaye anauza gas Kenya nzima peke yake ni Raila Amolo Odinga. Kampuni ya gas, wewe Raila ukitaka kuregesha bei ya maisha chini, anza na kushukisha gas yako wewe kwanza chini ndio tujue wewe uko na nguvu. Mtu wa pili ambaye anasema maisha yamepanda ni yule mtu ambaye anauza maziwa yeye peke yake Kenya nzima. Yule mtu ambaye ndio mwenye maziwa Kenya nzima anaitwa Uhuru Kenyatta. Sasa wewe Uhuru Kenyatta ambaye wewe ndio kiongozi wa Azimio, ukitaka kuregesha maisha ya wananchi chini, anza na kushukisha maziwa yako ya Brookside kwanza ndio tujue umuko serious na mambo ya kuregesha bei ya maisha chini. Ama mimi naongea vibaya jameni? Rais wetu na naibu wa rais wanasumbuliwa na siasa ya watu wa Azimio. Wanapiga kelele kule nje. Rais akitaka kufanya maendeleo wanapiga kelele kule nje. Lakini ile kitu mimi nakasirika kama na, kama katibu mkuu wa UDA, ati rais wapate kelele kule nje tena ndani ya serikali yao, tena kukua tena na kelele ya vyama mingi. Yo inaelewana kweli? Sisi tunataka vyama zote. Na mimi nimesema kama katibu mkuu, vyama zote za Kenya kwanza zikuje zishikane. We can only have one boss at a time. We can only have one commander at a time. Our commander is William Samoei Ruto. Tunasema wewe president haezi kuwa yeye amekaa kwa cabinet. Wewe ni cabinet minister. Na muko na vyama zenyu tena kwa cabinet yenyu. Hiyo hiyo hapana, hiyo ni kudharau rais wetu. Tungependa tufunge vyama zote, tukuje tujiunge na UDA, tukue na chama na chama cha Democrats. Vile wale watu wa South Africa wako na chama cha ANC. Vile wale watu wa Tanzania wako na chama cha CCM. Sasa mimi niko na kazi. Na tano nimejibu yeye. Hiyo ndo kazi yangu, si ndio? Akisema anakuja kufanya mkutano hapa, akitoka mimi naingia. Anajua mimi nitakuwa, mimi niko na ile marisasi ya serikali. Sasa nikikuja mimi siongei bure. Nakuja naongea na waachia maziwa kidogo. Sasa mimi ni katibu mkuu ambaye niko na kitu, si ndio? Sasa nikisema harambee mnasema UDA. Harambee! Asante sana.